Mamia ya Wakenya wameminika katika ufuo wa bahari wa Pirates kusherehekea mwaka mpya na familia zao. Nashukuru Mungu kwa huu mwaka. Kwa sababu kweli hii mwaka uliopita tulikuwa na changamoto mbili tatu, lakini hii this year tunaona neema tayari imeanza kuanguka. Tangu jana usiku tumebadilisha mwaka, na sahi umati wamejitokezea kuonyesha furaha yao ya kwamba leo ni siku muhimu. Sherehe ya mwaka huu iko poa, lakini naota na shangaa watu ni wengi sana kuliko last year. Lakini unajua last year kulikuwa na shida ya korona, lakini hii ya leo iko sawa. Iko sawa kabisa. Hata mimi nimekuja na familia yangu yote hapa. Nina watoto sita, mabibi wawili, na lakini nimewalete wote. Wengi wakiwa na matumaini kuwa mwaka huu utakuwa manufaa ikilinganishwa na miaka iliyopita. Expression zangu naona naomba Mungu ani biashara yangu itafunguka, kazi yangu itakuwa poa. Nita make another step in life. Yeah, next expect mambo mob sana. Yeah. Hii mwaka mpya ya 2023 iko poa kabisa. Wa Kenya wakionyesha matumaini ya hali ya uchumi kuimarika kutokana na hali mbaya iliyoshuhudiwa. Sasa tuzidi kudumisha amani wakati wa sherehe, na wakati tuna sherehe pia tusivuke mpaka. Frederick Kaike 24, Mombasa.